Kule ulikuwa na nani? Na wewe? Na mimi nilikaa hapa peke yangu. Siondoka hapa na mboma zangu. Sitaki. Itaondoka hapa, sitaki mboma yako aondoke. Peleke. Hapana. Ni watu wakao wanaongea. Bwana fande, unajua ni askari. Ondoka hapa. Ondoka, ondoka, sitaki. Ondoka, ondoka. Ondoka, ondoke. Tulikuwa na kana wewe na Nairobi. Ondoka hapana. Acha. Mzee. Hapana. Mimi nimekuandika mzee. Kutapa wapi? Mzee. Hey, sasa unaingia unajifungia ndani? Sitaki kuongea na mtu. Ni hapa simtaji, mimi nataka wewe. Ana nitumzie mbele ya watoto wangu mama, sitaki atakapisa, sitaki huyo analetwe. Na si kuona huyo wewe ndio nimekuona ya kwanza na ya mwisho. Na watoto yiko nimewalinda. Mimi ndakutaka hapa mpaka ningoje akuje. Akuje anieleze. Hata akitaka tuende kwa chifu. Unafikiri akikuja atakusikiza ama atatusikiza? Hata akikataa kunisikiza atanisikiza. Sasa mimi ni ndata yake. Tumemwambia tunaenda kwa chifu. Taenda akikataa tutamfunga. Tumesema tunaenda kwa chifu. Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director Jay. Yo director, na wote tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. There is another wonderful and beautiful day ambayo God ameweza kutu bless. Tukafikia mahali ambapo tumefikia kwa sasa. Hatuwezi ka complain. Ilhali ma problems na ma temptations na ma issues ni part of life. That is what they say. But in this case, it has made me and Mr. Fande here, I had to leave my team Nairobi kwa sababu ya there's somebody, kuna kitu kazi ilikuwa inafanyika huko, and I had to leave it for Kito. Asingebeba vijana wengine. Kasema acha nibebe tu Afande, nifike hapa na ndugu yangu mwingine pale, ili mambo ikue sambamba. No, tulikuwa tunaelekea kwa chief, tukafika pale, tukangoja, tukapata Ayuko. I'm still here with mom. Afande ako hapa kiongozi. Shukran sana kwa kuwa na mimi kila mahali. Nashukuru. Pande mwingine, kwa upande huu nafikiri ndo wamjui. Huyu ni aunt ama sister ya mzee ambaye ni mdogo wake. Nafikiri amesema wakati tumekuwa pale kwa chief ndo amepiga simu. Akasema akauliza shida ni gani inaendelea, nasikia majirani wakisema kulikuwa na makeuz hapa. So vile nimemexplainia akasema wacha nikuje. Kwanza tuongee kabla kama chifu hayuko, kitambo chifu akuje maybe ama kabla iende kwa serikali, amesema yeye ako tayari ku handle. Auntie, karibu sana. Asante. Yes, maybe watu wangetaka kujua majina zako. Unaitangwa nani wewe? Naitwa Penina Kivaito. Penina Kivaito. Yes. Upande huu mwingine niko na my mom. Mam, watu wangu wangetaka kujua jina yako, unaitangwa nani? Unajua wajawahi kujua sana. Mi naitwa Pauline David. Pauline David. Mkuu, unamjua DCI? Hatuhitaji kumintroduce mali popote. So, auntie, wewe ndo umesema tukuje tuongee na wewe, si ndio? So labda utuambie ni kwa nini ama ni nini hiyo ambayo ulitaka tuongee ama ni nini hiyo wewe umetaka? Ninataka mkuu yangu alikuwa anataka kupukuza bibi yake na mimi nikakuja nikuje kuangalia hiyo maneno ni nini inatokea. Sasa ndio nimeingia nikapita nikakuta ndugu yangu hakuna na ndio nikangojea akuje ndio anieleze ni nini mbaya. Okay. Okay, mom. Maybe unaweza elezea maybe pia watu waweze kuelewa hii story na uelezee maybe auntie hapa kunaenda aje. Unajua ni mimi ni explainia lakini mimi sielewi sana vitu zenu. Sawa. Tulianza hivi, mimi tulipangana na yeye. Taenda Nairobi.
Niende Nairobi, niende tu... Anti, nafikiri wewe ndo unaambiwa hii story. Sikize tuko makini. Ni kweli. Haya. Sasa tuliongea vizuri na mzee. Mimi niende Nairobi. Tatukwa na fizi inatosha watoto wawili. Sasa tukapanga mimi nipeleke watoto. Tukuje huko kwako, waende shule. Alafu baada hivyo penye tulienda tukalipa fees itakuwa itoshi. Sasa venye nimekaa Nairobi, wewe ukikuwa mwenyewe si ulisema wewe kazi yako si mzuri, mambo yako si mzuri, kwa hivyo tunafaa kung'ang'ana tukusaidie. Watimamu si mimi nimekuwa nikisimamia fee, kwani shida imekuwa ni gani? Sasa so, shida si unajua mimi hata bila kusema hivyo, wewe usisaidi hivyo juu. Unajua mimi ni mbiashara, siwezi kaa hapa chini. Mzee afanye kazi, mimi sifanyi kazi, na tuko hapa kwa nyumba. Kila dakika tunakutegemea. Si hata wewe ulisikia ulikuwa unasema hiyo ni ngumu. Sasa venye nilienda Nairobi, mzee akaanza kuleta shida. Tukaanza kupigana polepole bila mimi kukuambia. Sasa ndege ya mwisho ndio akaniambia, wewe kama urudi tutakuwa sana. Si ndivyo mimi nikakuja. Fenye nilikuja hakukuwa hata na imani kwa hii nyumba. Nilikuja nikampata anateta 24/7 kutoka usiku asubuhi akitetateta anaenda sokoni. Anakaa kurudi hata anapata nimepika nimefanya nini kuteta tu. Hiyo wiki yote nimekuja ni kuteta, hakuna amani kabisa. Sasa ndio dakika ya mwisho akanionyesha yeye alikuwa na msichana anataka kumwoa. Sasa kuniambia hivyo, mimi nikataka kujua yule msichana, akaniambia utamjua tu. Sasa tukaanza kupigana kila siku nikinutukana, kuniambia maneno magumu, wewe utatoka hapa sikutaki, utaenda kae Nairobi. Rudi kwenye nakaa na wanaume zako Nairobi. Sasa nikamuuliza, hiyo ndio ilikuwa tusema, hiyo ndio ilikuwa tumepanga na wewe? Na mwanzo aliitikia mimi nitakuwa nikifanya kazi. Ni Oliver. Sasa sijui kama anaweza nani, unaweza nisaidia nani kwa hapa karibu? Kuna jitaji? Ngolune. Niko huko zaidi Makueni, zaidi ya Ngolune. Sasa nilikuwa natafuta kama naweza pata namba ya mtu wa huko kama unanisaidia. Wote. Ah, sawa, acha wazo itaweza kwa sawa. Opoleni. Ah, nasema nini? Ah, ananiambia niweze nitafutia mtu wa wote. Okay. Niambia hivi. Natoka. Nini nilikupanya utoke na mimi sitaki utoke. Sitaki utoke kabisa. Wewe hapo ndio kwako. Sitaki utoke. Mimi niko hapo. Na nimetoka nyumbani kwangu nikuje kuangalia ni nini mbaya. Kamana ameenda kutafutia watoto wakiwa shule. Sitaki utoke hata kidogo. Sasa mimi nangoja mzee wako anieleze ni nini mbaya. Kamana ni mimi ni data yake. Na mimi mimi ninasema utaki, sitaki uende. Kwa maana mimi nakupenda sana. Sitaki uende hata kabisa, sitaki uende. Sitaki uende, mimi niko hapa. Sitaki uende hata mimi nimekutaka nikupe ndani. Weke tu. Hakuna shida nzanda. Hata acha ningoje hiyo bwana wako akuje anieleze ni nini ninafanya utoke. Na umeenda kutafutia watoto. Na mimi nimekuja. Nimekuja sasa, sitaki uende kabisa, sitaki uende. Na mimi niko hapa. Mimi naona wewe ni mama yangu tangu uolewe, mama yangu amefariki na ndio unatulinda. Sitaki uende hata kabisa. Na ngoja bwana yako akuja anieleze ni nini hiyo ndugu yangu, anieleze ni nini nimekutenda. Hata akikuja, nataka nikwambie ukweli. Hata akikuja atakudanganya, hata ongea ukweli. Hata ongea hiyo maneno yote, na sije hata kama atakuja na uzuri. Hata juu yeye ameshakuwa mbaya, anatukana, ajali, hata anasema anaoa tena. Imekuwa shida hata akumbuke kama kuna watoto.
Mimi hata sijui akili zake ziko wapi. Mimi amenichosha. Juu sasa fanya ameona sijui ni nini imemfanya ageuke hakuwa na anaongea maneno mabaya. Hata kunichapa. Hakuna kitu anifanyii. Fanya aliona tu tumejenga haka kanyumba kadogo hivi. Ndio amepata nayo kifuli kubwa hivyo. Hataki hata kunisikiza. Yake ni vita, vita, vita kusema niende. Hati nimeenda kuishi Nairobi, niko na wanaume Nairobi. Ukimwangalia ni mzee, lakini anaongea mambo mabaya sana. Hawezi sikiza wewe mwenyewe. Sasa mimi nitafanya nini? Wewe unasema siku utaki nitoke. Mimi ikisidi mimi nitaenda. Utaenda. Juu sasa utaenda, utaenda. Hata akiletea mama mwingine hapa simtaji, mimi nataka wewe. Ananitizia hata mbele ya watoto wangu mama, sitaki hata kabisa, sitaki huyo analetwe. Na sikuona huyo wewe ndio nimekuona ya kwanza na ya mwisho. Na watoto yiko nimewalinda. Mimi ndakaa mpaka ningoje akuje. Akuje anieleze. Hata akitaka tuende kwa chini. Unafikiri akikuja atakusikiza ama atatusikiza? Hata akikataa kunisikiza atanisikiza. Sasa mimi ni ndata yake. Tumemwambia tunaenda kwa chief. Aenda akikataa tutampuli. Tulisema tunaenda kwa chief. Lakini hakukubali. Hakukubali kabisa. Hata hakustuka. Hakustuka alitutukana akatuje maumba. Nendeni hata mkienda wapi? Mimi ni mwana serikali. Mwana serikali wa wapi? Yeye alikuwa anafanya na serikali. Atakubali. Hata akitaka tutampeleka polisi. Hata polisi akiwa mpaka akubali hiyo maneno yote. Tutakubali mpaka aitike kabisa. Kama akikataa tutamfunga wewe. Niende kumpeleka kwa polisi. Mpaka ukae hapa wewe ndio pipi yake na watoto yake. Ndio akikataa hata tunapeleka kwa polisi kumfunge na kamba tupeleke yeye. Mimi ni ndada yake nimetoka mbali upande ya Mtembuku. Sasa hii ameshakuwa nini? Ameshakuwa mtu mwingine. Si vile leo hata akiwa mnyama. Hata akiwa mnyama nitampeleka. Yeye hawezi kunishinda. Hata kama ni ndugu yangu, hata kama ni mkubwa aje, atiwezi anisinde kabisa. Ndio sio ngwa. Mimi ngumsinde. Na wewe kipeti chako. Aliniambia usisikize sichana. Akasema mimi ni wewe wewe. Anasema akikuja wesi. Eh, anaisenda kuidhigezi, anaenda kuigeza mwetu wao. Hali yako ijipokate tia hata amwapanye na makanda. Bila amesaa watoto na ni yake. Hawezi kupunguza watoto na pipi. Wewe utakaa bila akipenda asipendi. Utakaa kabisa. Sasa nasema shamba ni yake, nitakaa wapi? Utakaa. Jimuulize ngawe msanda kajenga. Nimemuuliza mngoja ukajenga. Sasa ananifukuza. Anasema kama majumba inasimama katika wapi vichaka yao. Hata si yake hiyo sana. Anasema ni yeye ana hata yeye anakaa hapa. Bila hata yeye anapoma. Yeye boma ni yako. Hiyo boma ni yako. Pia amekutapita akakutoa. Ongea hiyo maneno. Tutaondolewa hapa. Hataki kusikia. Hata akituondolea hawezi kutuondolea kuondolea sisi. Mimi nimechoka na yeye. Hata hawezi choka. Juu yeye hataki kusikia. Pale ukaya. Tumefanya unaona hizi vitu tunakalia. Vitu zilikuwa zile zilivitu iliacha ashauza. Hata kuna zaenda mnunua singine nisione na macho. Hawezi kununua. Hawezi atanunua tu. Hakikata kunia tumpeleka polisi hata tuende. Tulete wasikali wakuja wapunge. Tawalete kapisa. Hata akikataa kukuja tutampona. Hata hiyo ng'ombe tumesaa nunua tukalete hapa. Na hakukua na ng'ombe. Na wewe ndio umelete ng'ombe hapa. Tutampunga na kamba hata akikataa hata akienda wapi. Hiyo si apama siya yake. Hiyo ipona. Hana angalelea ng'ombe. Nimemwambia nitabeba. Kuja hata siwezi kutushinda. Lazima ziweze kutushinda. Hakukuja. Hata akikuja akute sisi anaambia mwende tutakaa hapa. Hata akikuja tutamwambia tutakaa hapa. Hiyo pema sio yake. Ni yako. Pema yake kutoa kwenu. Akakuja hapa. Sitatutaki uende kabisa kabisa. Hata hiyo bibi anasema si kuona bibi mwingine. Wewe ndio nimekuona. Si kuona hiyo anayenasema. Hata simtaji hata kabisa huyu mwenye anasema. Mimi najua wewe. Yeye ni kwese. Wewe ni kwese. Kata nena TV teba teba mtesiani wewe sika na genge ta mwe duzi na live ane yake ana ti yake malezi na ashaa wewe ashaa sema ni yake na malezi ni hata hata mtu ndio siku na kende siku la yumie yeye amandie na ndio ma ndio ma utaenda kabisa uko hapa hata akikuja na mangombe zake hata akitondolea tutakuwa tutoka hapa. Yeye ni ndugu yangu mkubwa lakini hawezi kunishinda akili. Ndio nzinda pia. Yeye ndo mkubwa. Yeye ni mkubwa yetu. Hawezi kunishinda.
Hata kutamujia, kutunda tuko na wasitali, watapunga. Mtu atamuambia, kuna mtu anaweza muambia kitu. Watu wote kwa hii mboma ya baba yake, ya ndiye wa kwanza. Kuna mtu anaweza muambia kitu. Ikimwambia kuna serikali, anakuambia mimi mwenyewe ni serikali. Hata kama mkupa, hata kama ni mkupa, hata si tutaondoka, tutaenda, hata siwezi kuacha hii pipi. Penye ananilinda kama mama yangu, tangu mama yetu afariki, yeye ndiye anatulinda. Na mimi ndio ninakujanga na ananisaidia. Hata akikuja, hata amekuta hapa, atamekuta. Mimi namngojea kuja. Hata akikuja na ng'ombe zake anakuja. Anaongea, anaongea, atamsikiliza. Akikataa kumsikiliza, tutamfunga na kamba tumpeleke kwa polisi. Kwa maana tumekuja kwa jaji. Akuja aamue atakaa na wewe, hata kama atataki kukaa na atakaa kama ataki, hata kama ataki atakaa tu kabisa. Atakaa. Wewe hiyo tu mwenye pema. Tutakaa, tutakaa. Hiyo ni nini? Unasema nini? Tunaliti. Tunaliti hata ukileta ng'ombe zako, tutakaa hapa. Tutakaa hapa. Hata aende ufunge ng'ombe ikuje. Mimi sitaenda. Mimi sitaenda hata vibanda. Aende ufunge ng'ombe ikuje. Utanikuta hapa. Hata ukisema nini, hiyo bwana sio yako. Hiyo bwana sio yako. Funga ng'ombe ikuje utaamiona. Acha nipepe hii kitabu yangu. Anti huyu atasikiza kweli? Atasikiliza huyu atajijua. Atanijua mimi ndio mbema kama kuliko wewe. Mimi ndio mama yake. Hata mimi ndio mkuu kwa ndada yake. Acha afunge ng'ombe akuje. Hata akifunga ng'ombe akuje kabisa. Kwa funga ng'ombe haraka ukuje nieleze vipi anaenda kwa nini. Ng'ombe ni kwa. Kwa utanijua, utanijua mimi ndio ndada yako ya kunapata wewe ya nyuma. Ndio vitu vipi hivi? Hivi. Hivi ni chaku. Wanatoa kwetu tisemewe hivi. Msikari kwa hapa. Msikari kwa hapa na yoga na mpina. Upa na pina. Upa na pina na mbu hiti. Na mbu hiti chaku. Nisa kibetu. Kwa hivyo metenu kwa tena. Nimetoka nyumbani mkwe kwa na hivyo bibi. Kwa hivyo metendewa na hivyo mse. Hivyo mse ni memambia mungozie mtakuya. Nimetoka nyumbani. Mkwe mtembuku. Hapa akiwa anafanya nini? Hata afunge ng'ombe zake akuja hapa. Hata usisangae. Mimi niko hapo. Kuna mtu anaenda. Anaona sasa anaenda kama mlevi. Analewanga. Ni mlevi kama ajaanza kulewa. Analewanga kila siku. Na ni mlevi kama ajaanza kulewa. Ameanza kupombe. Hiyo pombe itamaliza.